Unaongea nini? Na unaenda kwanza daktari mgani mwenye unaenda kwa hospitali ukifili wagonjwa na watu wao? Unajua hiyo ni hatia kubwa sana. Na hata wewe si daktari, wewe ni subordinate staff. Wewe ni a real doctor cannot behave the way you are behaving. Kwanza uko hapa unafanya nini na ngoja kidogo tabasamu. Sorry to cut you short. Unasema tukupandishe. Leo hii hujui kutubarikwe, si ndio? Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Hana compassion. Zile characteristics za doctor. How can you tell somebody you're being dramatic? Shame on you. Shame. Yeah, you're laughing, but that was bad. That was so bad. Ati you're being dramatic na mzee, the dad is crying. How could you do that? How could you say that? Shame on you. Yeah, shame on you. Hata mimi namshanga. You ajifanya you cheka na hapo mengi. Kidogo Auntie Mwakio, wewe Dr. Ali. Wewe Dr. Ali, chuma chako kikomotoni. Unaanza kuoneshana baba na mtoto mgonjwa. Wewe subordinate staff. Unaenda hospitali, unachukua video ya baba na mtoto akiwa mgonjwa. Mtoto ako hali maututi, mtoto anatakikana apelekwe India kwa sababu ako na ugonjwa ya roho. Baba analilia mtoto wake na vile unaenda kwa kumfrustrate na sijui ofisa sijui ulimtoa wapi huko nje. Alafu unakuja hapa unaanza kucheka. Alafu baba mwenyewe akilia kwa uchungu kwa sababu ya mtoto wake, unamwambia stop being dramatic. You are very heartless, Dr. Alia. You don't have a heart. You are very heartless. Wewe ingekuwa ni wewe kwa hiyo situation na ni mtoto wako ni mgonjwa, mtu akuje kukuambia stop being dramatic na unafili mtoto mpaka na baba, utasikiaje kama ni wewe? Ama wewe hujawahi pata mtoto mgonjwa, hujawahi kuwa na mtu mgonjwa mwenye yuko karibu anakufa, unaambiwa usipoharakisha mtoto wako anaweza poteza mtoto? Baba analia kwa uchungu, unamwambia stop being dramatic. Alafu unakuja hapa unaongea nini wewe? Unaongea nini? Na unaenda kwanza daktari mgani mwenye unaenda kwa hospitali ukifili wagonjwa na watu wao? Unajua hiyo ni hatia kubwa sana. Na hata wewe si daktari, wewe ni subordinate staff. Wewe ni a real doctor cannot behave the way you are behaving. Kwanza uko hapa unafanya nini na ngoja kidogo tabasamu. Sorry to cut you short. Unasema tukupandishe. Leo hii hujui kutubarikwe, si ndio? Tuma request. Ati tukupandishe na tumi request. Wataka kupandishwa na mdomo. Tuma request. Tukupandishe ala. Ati nipandisheni. Upandisho kwani hujui kutuma request? Wakati ulipokuja juzi doni akiwa, si ulituma request? Hakuna mtu alikuvuta, ulikuja mwenyewe ukatuma request kwa kupandisha. Tuma request tukupandishe. Aendelea tabasamu. Tabasamu fungua. Hebu tuambie wewe ni dokta wa wapi? Naweza uliza swali tafadhali? Usituulize swali, sisi ndo tunaanza tukibaliza. Ni wapi? Si wewe ni daktari, sisi wenyewe hatujui kama wewe ni daktari ama si daktari. Where did I feel my patient? Ni wapi nilifeel mgonjwa? Oh, you have God. No compassion, and why would you expose your patient? He's in distress. I'm asking, and then you have the audacity to tell him stop being dramatic. You're not empathetic, you're not compassionate. Those not are not qualities of a doctor. That was not a patient. That was not a patient. Na alikuwa na mtoto wake mgonjwa pale na unamwambia stop being dramatic. Seek a word tafadhali. Hapo Tabasamu, relax, let me talk to her.
wacha nikwambie, unaona sasa zile kwa kusimama hapo, nisikize, nyamaza, nyamaza wewe, wewe atukureport, wewe nyamaza, mbona umechuka, mbona umekimbia sasa, unakimbia nini? Si umejipandisha mwenyewe, unaita nani wajinga? We ngoja chupa chako komotoni hiki mbele mbele utawacha. Let me tell you darling, wakati ukiwa hapo umesimama, I called that woman and I told her, record her vile anasimama anawa interrogate. The video it is here. Wewe, hey, wacha sasa ni hata nilikuwa sifai kusema, but I'm sorry. And why are you running? Unaita nani wajinga? Hey, uzuri hata hii nini iko hapa. Unakuja kututukana hapa. Jelafu tena hata naruka. Eti we ati sikuwa kwa word. Kwani walikuwa na muinterrogatea kwa kibanda ya nyanya? Simulikuwa under inside Kenyatta Hospital as far as we know. Misi kuona kama yalikuwa kibanda ya nyanya huko inje. Mulikuwa ndani ya hospitali. Sasa kumbe ulikuwa upande ukuje uogope. Panda rudi hapa. Tukona paka video yako na kuambia mama kikuchukua tena full coverage. Wewe utajua ujui. Wewe utajua ulikuja TikTok na utajua. Nikwambia kitu, wakati ulikuwa unajipiga kifoki mcheka pita, sasa itakuwa ni wewe. Tutakuletea, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kusoma taarifa yako. Paka iwakataa. Mbona unakataa unasema ati haukuwa tena? Hey, ama ni kivuli chako ndo kilienda. Nikwambie kitu, unaona hata huyo kunilisha si mwenye ambaye alikutuma. Muulize sasa yeye anafanya kazi wapi aweze kukwambia. Haezi. Haezi mpaka alienda LinkedIn kufuta all information juu alijua ameingia hapa TikTok hataki kuchunguzwa. Ndio tembelecho wao umejipeleka na viatu vyako venye vimeisha. And I think kuna kazi wao unafanya. Labda ni ya kuzunguka huko round, labda wewe ni supervisor wa kuangalia kunguru wasiingie kwa usi, maybe. Kwa hizo viatu zimeisha sana. I don't know. Na hizo viatu nilikuona nazo kwa matanga ya Jeff. I tell you for free. Sawa. Na wewe RJ, kaa tayari kumchangia. Saizi uache kupeana gifts, ufike hiyo level 30 something. Sasa itakuwa time utaanza kumchangia. Okay? Hiyo sasa acha nikwambie. Kuja kuita watu wajinga. Unaita nani mjinga hapa? Wewe ndio mwerevu. Unaita nani mjinga? Being personal with Kuni, I will be personal with her. She's all my friend. Yes, I'll be personal. You think I care? Kwani unafikiri hiyo topic kama kwa nini niiongelelea? Si nilichukua kutoka kwake. Because I'm personal with her. Kwani hivi mnafikiri mimi naweza ogopa kusema kitu? We are personal, guys. Kwani ujui RJ? Kwani wewe ni mgeni? I'm too personal with her. Kwani hivi unataka nikuulize swali? Ngoja nikuulize. Ni RJ ama RN? RJ. Hivi sasa wataka kuniambia, yani wewe lakini unazimu. Mimi niliposikia hiyo topic ni yeye ndo ako na hiyo ana hiyo info. Ningeikuta kwa mtu mwingine hata singeishughulikia. Lakini nimeikuta kwake nilichukulia yes kwa sababu ni too personal. Kwani nabembeleza? Osho na ule ni best yangu. Yaani nyinyi watu wateni niwaambie hili TikTok. Let me tell you one thing. Me, I'm free to say. Hivi unataka nianze kusema eti, oh, no, I'm not personal. We are just analyzing. Like who? Like who? The gecho noka. I'm too personal with her. Tena akileta story nyingine, ikiwa ni ya urongo, na mwaibisha kama vile hii nilimwaibisha. Dr. Alia, aka Dr. Mwitu, wewe unasema, wewe ulikuja ukasema, hakuna mgonjwa kama huyo KNH, ukasema huyo mtoto hayuko hapo. Ama si wewe? Ama si wewe? Nakuuliza. Wajua wewe ulijifanya kimbele mbele ukapanda kwa platform. Hii platform imechanuka. Kila kukikucha watu wamechoka. Thank you manager. Hii mna manager wenu kama huyu. Eh? Watu wamechoka. Tumechoka. Nikwambie kwa nini tumechoka? Wajue ni kwambie kwa nini tumechoka, wapenzi. Kwa sasa tumezidi kudanganywa. Alisema kabisa, wache ni kwambie how it happened. Walifungwa live yao huko na kina Kunilicious. Waongo, wawili, wamekuja na mafaili makubwa. Wanaweza fikiri wamekuja kusoma katiba.
watu wakasema jamani wacheni tusikize. Sivyo hivyo waliharibia mama watu ndio huyo mama wenyewe jina. Oh urongo. Oh hakuna mgonjwa kama huyo hapa katika hiyo hospitalini. Kudilisha akisema hakuna hakuna, na hiyo sauti yake sijui ni soprano sijui ni alta sijui ni nini, akabweka akisema hakuna. Huyu Shakespeare mwenye ambaye alikuwa ex wa Ali ya karibu, huyu Shakespeare mwenye ambaye, thank you manager, huyu mwenye ambaye alikuwa anajua mtoto yuko hosi, Kunilisha alimfukuza kama mbwa koko. Alimfukuza kama mbokoko alipoambia wacheni kudanganya mtoto akohosi, mtoto amelazwa. Wakasema kwenda huko, you are working with Ngara, toka pa kwenda huko mchenzi umbwa wewe. Taka wakamtukana Shakespeare. Shakespeare alikuja kwangu akilia, akaniambia anti naomba unisaidie, anti naomba unisaidie, huyu mama sijaribu kuharibiwa, mtoto wake ni kweli ni mgonjwa. Nikamsikiza, nikampatia masikio ya kusikia, nikamsikiza, nikajua ukweli, wasikia, nikasikia kila kitu. Nikafanya nini? Nikamwambia hebu nionyeshe kwanza, kanitumia video za mtoto. Nikamwambia mimi sitaki video za mtoto peke yake, naweza ongea na huyo mama. Kaniambia why not, akaniambia nakupa namba yake. Nikapewa, nikampigia mama, nikimpigia na video mtoto yuko yuko see. Ndio nilipoleta eti huyo mdada hayuko kwa system, lakini hapo ni kwa pneumonia ward. Pneumonia ward, na umekuja kusema, na mlikuwa mmekuja na faili zenu kubwa kama za Chebukati, mmekuja kusema vile mtoto hayuko tena, urudi ugeuke useme mtoto wako kwa pneumonia. Shezi, mimi nakwambia hata nashangaa nyinyi kama ni wamama kweli, hamna hata utu, hamna. Saa ile tumekuja tumeanika tumesema mtoto akohosi, ndo Alia akatoa vile viatu vyake vya kuisha soli, zaga zaga zaga, akitembea yotembea kama silence, ama zile viatu ndo zahitajika hosi. Maybe si wajua hosi akupendi kelele, so labda mnaambiwa muvae viatu vya kufilisika ndo msipigie wagonjwa kelele. Akatoa viatu vyake vya kufilisika, viatu vyake vya uchochole, soliless, unaweza fikiri amevaa socks na ni viatu. Akafika kwa mgonjwa. Alia, ni nini kenye kilikufanya kabla hamkuja live wewe na Kunilisha sikusema hakuna mgonjwa kama huyo? Kwa nini hukuja kusema? Nakuuliza, kwa nini hukuja kusema kuna mtu kabla hujasikia sisi tukiongea? Mbona hukupeleka hizo viatu vyako vya silencer kwa wadi kabla hujakuja kudanganya watu? Nakuuliza. Yeah. Nakuuliza. Eh? Kwa nini? Lakini sasa ile tumetoa ninio, tumetoa taarifa mtoto yuko na ukamuona na ukasema kweli mtoto ako kwa wadi ya pneumonia, mbona huko umeenda? Unakuja kusema mama watu hayuko hosi? Why? Kwani alienda na kende lako? Si umwambia kurudishie. Kwa hivyo mimi pia wataka kunimaanishia niangalie kinembe changu vizuri kisiondoke. Kwa nini? Dr. Ali, I'm talking to you. Why? I'm talking to you. Wando likuja na faili za Chebukati. Faili zilikuwa zataka kukuangusha. Mpaka kiatu kikavuka kwa sababu ya faili ni nzito. Uzito umenapaka kwa miguu. Kwa hivyo nichunge kinembe. Anaenda hospitali anauliza baba wa watu, do you have birth certificate for this kid? Yani wanauliza baba watu mtoto mgonjwa, wanamuuliza mpaka birth certificate. Imagine. Na hata si daktari, subordinate staff. Yani nini wajua hamuonei hapa, sikiza. Alia amekuja live wakiona Kunilicious. Kunilicious amebeba bagi kubwa, unaweza fikiri amebeba ninio, amebeba nguo za kudistribute, ama ni nguo zinaenda kupelekwa kufuliwa. Nye muoni ipati. Na huyu Ali amekuja na faili nzito.
wazafikiri yeye ni PA wa kunilisha, sasa amekuja kutusomea budget ama financial bill, anakuja kutuambia vile inaenda. Wameanza kupekua peji ya kwanza, urongo. Peji ya pili, urongo. Peji ya tatu ndo yanishtua, hakuna mtoto kama huyo. Peji ya nne, haya, huyo mtoto hayuko kwa system. Peji ya tano, hawa watu ni wa urongo. Peji ya sita, wanajipigia makofi. Mbona walirudi wakageuza? Mbona walirudi wakageuza? Alafu ndo ujue sasa vile ni waongo, after tumwaletea picture mtoto yuko, tena yeye mwenyewe anasema hapo ni kwa wadi ya pneumonia. Kwani nyie muone kama wao watu wanatuzengua? Kwani nyie muone kama vile mnazenguliwa? Ama ni mimi naona peke yangu? Lakini hebu watu wa guest tafadhali nifungueni mic mniambie, jumi sielewi. Hai. Yataka kufanya ni kama hiyo moment haiku exist, haituko kwingine, dimension nyingine, lakini it happened, it was recorded and it's being investigated. Wa sema hivi. Wa delulu delulu. Napita hutamwombea msamaha kwa the Don. Hata kama the Don ni rafiki yako, hutamwombea msamaha. Acha nikwambie. Sasa tukuje huko tufanye nini? Tukuje Kenyatta tufanye nini? Mwambie si yako busy kwa comments na uni daktari. Niambie uni daktari. Ati anaambia Peter amchambe anti kidogo kidogo, ati si tukuje Kenyatta kudu. Kudu what? Acha anaambia Peter ni chambe. Eh, acha anaambia chambe. Alafu mwingine ni Muli. We Muli. Muli eh. Mimi usilete. Wewe umetemwa. Sasa hizi nakuona unaita RJ sponsor. RJ mwenye mama amekwambia kuna makende nusu. Baba, sikiza na unisikize vizuri. Wewe unajifanyanga sana, wewe ni analyzer. Analyzer mwenye ambaye una analyze kwa sababu umepokonywa sponsor. Ati jana ulikuwa unasema nini? Eti we didn't ask question. Tukuulizie kama nani? Wewe si ni analyzer? Wewe si unasemanga wewe ndio umebobea katika hii platform? Mbona usinge mtafuta Ngara? Mbona unge mtafuta Ngara umweke kwa platform yako muulize maswali? Oh yes, ulitolewa. Unasikia? Ulitolewa. Na unajua nani alikutoa? Ukapeleka masira zako huko ukafungwa live na feelings na emotions. Ukaenda ukafungua live zako huko na feelings na emotions, ati unasema tuna work na Ngara, unawazimu wewe. Ametokwa na kitu huyu. Amekuwa chokora kila mahali anazunguka, ametokwa na masponsor, kwani ni siri? Wamemweka kikao wanamsengenya, kwani ni siri? Hana lolote, sasa anapata ana tapatapa. Sasa hizi at least tutakuona uko sober for once. Kwa zuluko kinunula pombe nao masponsor. Saa hizi utanunua pombe ama utanunua chakula? Shazy. Tena umekaa hapa tu unaanalyze. I'm in good in this expertise. Who? Watakataka mwenye ambaye atajui kuanalyze. Ati we mwenye sponsor. Nyo, umefikishwa level 28 nao masponsors. Umefikishwa level 28 nao masponsors. Wateni kuni-invite ya umshenzi hapa. Leta maneno wewe! Wata kuni-invite ya umshenzi hapa. Ingombe. Ya Mseveni. Unaniinvitea mjinga kama huyu animpeleke wapi? Akae huko kwa nini? Kwa comment section, tena akae backbencher huko na akalicho chini. Asipewe hata mkeka. Unanipandishia itakataka tupeleke tuongee nayo nini hii? Imefilisika? Ina nini hii? Nikogope nini wewe mjinga? Mimi na wewe tunakuja kurizon na nini wewe hapa? Wewe nakogopa nini? Ati ni kuogope, unazimu ni ogope, maskini kama wewe. Wewe hata nikikuja kukuomba shilingi moja unaweza nipatia wewe? Wewe mwenye ambao unaika sufuria na uko Amerika. Heri sisi wenye ambao tuko Kenya tunaweza omba, lakini wewe mtukoke uko Amerika unaomba. Yatima wewe. Muangalie wenzako wanakaa wako na milioni Amerika. Wewe unakaa ni kama ambaye sijui uko kwa shimo gani. Ni kuogope nini wewe mshenzi? Una nini ya kuogopewa wewe?
Una nini ya kuogopewa na kuuliza? Wenye watakuogopa ni wajinga, lakini sio mimi. Mimi siezi hata kwa ncha upaka. Wewe muli wewe una nini wewe? Wewe una nini if I may ask? Umeona mtu ako na level ati unaita RJ sponsor. Hey! Atiniambie sponsor wangu. Yani ndo nimekwambia umekaa yatima wa mtandao. Mimi sijakwambia ukosa makendre, hata sijakuongelelea kuhusu makendre. Nimekwambia umekaa yatima wa mtandaoni, na wenye ambao watasikiza analyzation zako ni wale wanawake wenye wako na nyege na wamefika menopause. Hawana watu wa kuwadonjo. Sawa? Hawana watu wa kuwadonjo ndio watakuja waanze kukusupport wewe na kusikiza analyzation zako za udu. Huyu anaweza niambia nini huyu? Kwa kwanza makende yako uko nayo yote full tank yamederereka yako chini. Wazafikiri ni nundu ya ng'ombe. Wasi tulikuwa na uchi. Hai, makende yamedai yako kweli yako ni maderere. Anti sponsor mwenyewe yu acheka na mwambia ati you mean I'm sponsor. Huyu muli ukimpatia dog style utatoka hapo badala kusikia kuma inauma ni matako yanauma. Sivyo hivyo makende anakutandika pa. Hata nani anaitwa nani yule Eskelo nayo makende akaogopa. Makende ana dangle, unaweza fikiri yako kwa bouncing castle. Hala. Ati wewe eti you are good in expert, unasema ati mimi na waknangara, mimi na Dedon. Dedon amekustua, usisikie mwanaume yako na base, ushababaika. Umeshatoroka na masponsa wote, kila saa ni kuomba $20 kwa inbox. They are tired of you man. Hata mimi siwezi kukaa na rafiki kila time na nipatie pesa ya pombe hapo. Nipatie pesa ya corona. Nipatie pesa ya bangi. Corona, bangi. Hata mtu atauliza namfanyia mshenzi kazi ama ni wao mwenyewe hata wao nyambao unawaomba ni watu na mabwana zao wanauliza. Bwanangu mwenyewe hata haniombi hela za pombe. Wewe ndio unaenda kumuomba mtu pesa. Usione tu mtu ako na levels. Umefanya watu wanaficha levels hapa kwa sababu yako. Walai watu wanaficha levels kwa sababu ya muli. Wewe lulu nyamaza. Eh, watu wanaficha levels kwa sababu ya mudi. Sasa yeye ametengwa amekakaa yatima. Wako hapo. Yaani hata mimi wa mudi wajua mimi kuangalia gaivi hata wanakudharau sana by the way. Imagine umekuja TikTok umekaa more than yatima. Yaani ndo unasononesha. Nilikuwa nafikiri hapo kikuja TikTok utakuwa na kifua. Wewe mwenyewe kifua chako ni kama cha nyonyi kidogo. Kwani ni urongo? Alafu nani anavaga siku hizi ninio? Anavaga ninio? Anavaga zile zinaitwaje? Sitwaje hizi trousers? Ah! Hizi trousers za materials zinaitwa gaje? Mwanaume kama yeye anavaa hizo nguo zinaitwaje? Viscous. Ama zinaitwaje viscous cotton? Hey! Hizo trousers si Tokyo. Tokyo ni zile za kuwakataa. Sijui zinaitwa gaje? Kaki, asi kaki, kaki haizi afford. Kuna materials zingine fake zile ambazo ukiketi ukiamka matako yako yamechapa kwa hiyo material. Kwani nyinyi hamkumuona ile siku alipokuja live amevaa hiyo material? Alafu amevaa ninio? Zinaitwangaje zile sharpshooters? Sharpshooters huku chini huku mbele, wajua sharpshooter huwa zinakaa sharp. Sasa sharpshooter zake zimekunjika. Maana ni viatu zenye ambazo zilitupwa na mzungu na black American akaenda kaziokota. Huyu haizi nunua hata viatu. Ana pesa za kununua viatu. Viatu vimekunjika huku mbele. Hata si sharpshooter. Zimekuwa blunt shooters. Make zimekunjika. Ati alafu anakuja live anakuonyesha. Trouser yenyewe ndio hiyo imefanya rotation. Jamani, miaka nenda miaka rudi wewe wazidi kukonda. Mtu badala angalau tukupate leo umekuja umekuwa na mashavu vizuri, umeungaunga kama kina The Don hivi. Peter alikuja hapa amekonda, angalia size kana mashavu. Sasa kitu tunataka kumfanyia Peter ni kwamba tunataka kumpeleka kwa dentist. Bas, that is the only thing we have remained to do. And I know atapelekwa. Karibuni. Maana hata alianza kuvaa makoti juzi, alikuwa anavaga pia nguo za Isli. Anyway, wache turudi hapa. Wewe muli wewe na kuongelesha. Muli na kuongelesha wewe. Hey, na viatu zako hizi hapa nilizipiga screenshot.
wakati akiwa live. Ebu niambieni kama hizi si viatu za kuokotwa. Mnaona? Hizi ni viatu za muli. Na wamama wa muli wote wamemtoroka. Na tulikuwa tunataka kusema wamama wa muli naomba mumnunulie muli viatu. Sasa hiyo alikuwa yuwatembea hivi mbele, nikampiga mimi screenshot. Huyu ni mtu wa kumwambia ati huyu ni mtu wa kujita na pesa. Huyu. Na trouser ndio hiyo, angalia amevaa socks. Socks zenyewe ni bagabaga, unaweza fikiri ni condom. Watu wanavaa condom kwa mboro, wewe wavaa condom kwa miguu. Wewe vipi wewe? Muone. Ati wewe ndio unapata nguvu ya kuongea, unapata wapi nguvu ya kuongea wewe? Wasikia? Unapata wapi nguvu za kuongea? Na mimi nasikia mama wakuweke on their toes. Wacheni niwaambie, muli ni mumtumie, msimpe pesa. Akikuja kukomba pesa usimpe. Wacha kae huko. Tuone kama atakufa. Aende afanye kazi. Asifanye kazi moja kuja kutusumbua hapa TikTok. Huyu mwanaume anafaa jitume, afanye kazi tano kwa siku. Alale kwa wiki, alale mara moja. Ala, wewe utaomba wanawake asubuhi saa 6 jioni. Asubuhi saa 4 saa 6 jioni. Unawazimu wewe. Ulale kwa wiki mara moja ndio unafaa ulale. Hizo siku zote you go and work, utatusumbua tena. Pambana na hali yako. Na hizi viatu you do something. Ungoje zile pesa ulipatiwa kwa Cash App, unganishe wewe ndo kanunue viatu. Wewe vipi wewe? Viatu zako hizo na uzikatae tuone. Unakataa viatu zako ulisikia wapi? Na ndevu zako hizo sita. Hii side moja ni sita, hii side zingine ni tatu. Hizi za side ya tatu wanatamani ni kusonge rasta. Kwa zi tayari nimeshatolewa matuta, ni kuingiza tu rasta na kuunganisha nywele na nikasonga gagagagagaga nikamaliza. Sina fadhali hii side moja kuna rasta moja. Ya, wewe vipi wewe? Wewe vipi, mashavu yako yanaweza tumika na wale lanas wa saloon ya kusonga rasta? Maana washakatiwa nywele ya kusonga rasta. Mandevu tatu, 1, 2 tena zimesokotana kweli. Ati wewe unakuja ati unajifanya simama mpaka ufikisho ya destination. Wewe unaweza waambia nini? Mwasuliwa na mtu mwenye ambaye alikuwa amewekwa. Yaani muli miaka yake yote ameshinda kiweko, lakini acha nikwambie huo ndo mwisho wako nakwambia. Kukitokea app nyingine, nimekwambia utakuwa unafanya kazi 6 days. Jumapili wewe ndo unafaa uko kilala peke yako. Sawa? Jumapili ndo wewe unafaa ufanye kazi kama umbwa. Muone na mashavu yako kama ambayo kuna matumbwi tumbwi. Umemwona the don umebabaika. Umesikia makende yana bubbly. Kwenda huko. Na ndo maana uwezi kuja na kamera, maana unajiogopa. Una hata hauna self esteem. Ni kukuja ukijiogopa, ukifungua ukifunga kama mwavuli. Wewe kwenda huko. Swae usinilete sura kama mtaro. Degeota wewe. Ni nini? Ni nini wewe? Muda kuna makende moja. Mimi niliona hiyo ingine, wajua ile ingine, I think makende zake zimepishana. Moja iko chini kabisa, kwa zinadhani, SK alijaribu kuzumu, alikuwa aoni hiyo kende nyingine. Kende limeshuka, waona, edi lime, lakini muli kwa nini makende yako yamenyauka? You need serum. Wajua achana na pombe kwanza, you need serum. Haa makende yanaogofya. Uwe muli ukicheza vibaya unaweza kuta na kutumbukiza makende. Anaweza kutumbukiza makende kwa sehemu zako za siri. Haki ya Mlungu. Haki ya Mungu. Wallahi tena. Yaani nakwambia makende yamepishana. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. Thank you so much and I'm going to see you in my next video. Goodbye.